bwana. Asante mheshimiwa. Habari mheshimiwa. Salama kwema? Kwema kabisa. Unaendeleaje? Tunaendelea. Karibu. Salama. Mama, nimekuja kule uko nituma kule kuko vizuri, ila kule wananchi wale kidogo wanahitaji kidogo chochote kidogo ili tuwaike vizuri ili mabete safi. Sasa ndugu yangu, kuhusu hilo mbona sio shida? Mbona mambo madogo hayo tunayarekebisha? Kwa hiyo umerekebisha, kila kitu kimeenda sawa. Wanachotaka wanataka kidogo tuwashikishe. Haina shida. Linde kidogo. Unaponiona hivi, ndio nilikuwa natoka naelekea ofisini. Naomba ongea na wajumbe wote wa kila kijiji, tukutane ofisini ili wao tumalizane nao, halafu wao wapeleke salamu kwa wana kijiji. Au unasemaje? Nashukuru sana. Hivi ndio nilikuwa naelekea ofisini, yani umepata muda mzuri sana kukutana na mimi. Nashukuru sana. Nashukuru umelifikisha hilo kwa muda mwafaka. Naomba tangulie basi kutana na wajumbe afu tutakutana ofisini pale. Poa, nashukuru mwenyewe. Haya, haina shida. Nafurahi sana kusikia hivyo bwana. Sio na wasiwasi na mimi. Sawa, nimefurahi sana. Nashukuru sana, nashukuru. Basi haina shida, naomba wahi wewe kwa sababu umekuja na usafiri. Wahi wewe, kutana na wajumbe, mimi mnikute ofisini. Mwenyewe ndo natoka nachukua usafiri hapo. Chukua gari yangu hapo. Wewe ndo Suzi eh? Maraba, jambo binti. Za nyumbani. Umeagizwa na Asha? Ndio. Karibu sana. Asante. Karibu chai mamangu. Asante mwanangu. Inatosha. Mama, mbona kidogo sana? Inatosha hii kidogo. Mama, nawe umekunywa chai wapi na mamangu wewe? Acha hizo mama. Ndio sukari mama. Ndio nimekuzidishia. Nyingi sana. Si unajua naumwa mama. Basi mama usijali mama. Sini sukari nyingi nakataa. Mwanangu mgumu. Alikuja mama Chaudele hapa. Unamfahamu? Anasema muone mwanangu asigombee nafasi
kwa sababu watu wengi wanagombea, sio kama mtoto mwanao. Na huyo anayegombea ni mtu mzito mno, sio mzito wa hela, mzito wa uchawi. Mwanangu, acha mwanangu, wenyewe mko wawili, ukiondoka mamangu nitabaki na nani? Mama, naomba nikwambie kitu mamangu. Hayo ni maneno tu ya watu na hizo ni hisia zile za kizamani. Sasa hizi mama, si unaona watu, kuna rais, kuna bunge, kuna madiwani. Kwa hiyo mimi hapa nikigombea udiwani, wangapi wamekufa mama? Sikiliza mamangu, najua kuna rafiki zako wanakuja. Yaani unajua nini? Hawapendi mafanikio yangu. Ndio maana wananichukia mimi, wanakuja kukwambia maneno mabaya ili wewe unishawishi mimi niache. Mama, watu wana vita na mimi. Na kitu kingine mama, nimesafisha njia yote mimi, wanakijiji wote wananikubali. Mama, kila mwanakijiji ananikubali mimi. Kwa nini sasa hivi mamangu niambie hivyo? Mama, nakupenda sana mamangu. Ila mama, usisikize maneno ya watu. Mimi ni mwanao, unanielewa na nimesoma. Vitu kama hivyo mimi navijua mama, sikushawishi vibaya, hao watu ni wanafiki mamangu. Anakuja mtu na akili zake timamu. Anasema mkanye mwanao aache kugombea. Maana huko kwenye kugombea mtu anakuangalia hivi, unajua ananipenda, kumbe anakulagai. Anasema ngoja tumpate. Watoto wangu wenyewe wawili. Mama, hivyo unafikiri wanapenda uitwe mama mheshimiwa? Diwani? Unafikiri wanapenda? Hawapendi. Hawapendi mamangu, ndio maana wanatuchonganisha mimi na wewe, unishawishi niache. Nia yao watafute watu wao wapite kwenye kiti hiki cha udiwani. Lakini mama, mimi mwanao napita kwenye kiti hiki cha udiwani na wananchi wote, wanakijiji wote wananikubali mama. Achana na maneno yao mama. Nangu nakuomba. Mama, sasa ushanifanya hata chai sipani. Basi mama. Mimi mwenyewe chai yako sitaki. Mama, unanikosea. Sikukosea. Mama, sawa basi. Kunywa chai mama yangu. Asisikia la mkuu huvunjika. Mama, kunywa chai, nakupenda sana mama. Shauri yako. Ila usisikize ya watu mama. Usisikilize. Utanikumbuka vumu. Haya. Pole na kazi. Asante mke. Salama, habari yako? Safi. Vipi, umeshinda salama? Salama kabisa mimi. Okay. Una tatizo? Hakuna, ila mume wangu yule binti tulikuwa tukimhitaji wametuletea. Aha. Yupo huko. Suzi. Marhaba. Okay, ndio huyo eh? Ndio. Okay, karibu. Asante. Karibu, jisikie uko nyumbani. Asante. Suzi. Baba. Okay, anaonekana mtoto mpole sana, mstaarabu sana. Kabisa. Hata mimi nimeona. Nimemuona tu. Haya, karibu. Haya, nenda kaendelee na shughuli zako. Asante. Haya, ngoja nikuandalie maji ya kuoga. Utakuwa umefanya jambo la maana sana. Maana nimechoka kweli kweli. Lexia. Njoo hapo mama. Nimemkasha. Niko salama. Hapa naenda zangu kazini. Naomba unishe nguo zangu vizuri. Zile za kazini zilizochana nazo. Halafu leo vizuri. Umesikia? Yaani safisha nyumba vizuri. Yaani nikuja baadaye nikuja. Sawa, nimesikia. Haya, baadaye. Haya.
Naomba mje mara moja. Shikamoo. Shikamoo. Marahaba, mjambo. Jambo. Mmeshindaje? Sawa. Sasa wanangu, mimi natoka. Kama mnavyojua mama yenu. Ina kikao pale cha dharura, wananchi wananisubiri. Nasikia. Naomba mtekeleze wajibu wenu hapa ndani. Fanyeni usafi, tengenezeni mazingira. Si mnaona kwenye viti naona vitambaa bado havijaviweka. Sawa? Wekeni vitambaa, mimi naondoka. Haya, kuna changamoto yoyote kabla sijaondoka? Alafu na nini? Pesa ya matumizi. Matumizi hapa nyumbani. Pesa ya matumizi sio shida. Kwenye friji la pale nani? Kuna hela nimeweka. Sawa. Bibi bado amelala? Alafu leo anasema atakula wapi? Haina shida. Msikizeni bibi anataka kula chakula gani? Chukueni ile hela, mnunue chakula ambacho bibi anahitaji mpike. Sawa, msimsumbue mama yangu. Mama, mimi nilikuwa naomba baadaye kidogo nitatoka niende kwa marafiki zangu. Umeanza. Wewe naona mambo mengi. Alafu kadiria mimi mama yenu ni mgombea wa udiwani. Mnataka muende mitaani huko mkaharibu. Alafu nipate sifa mbaya mimi ya ugombea, si ndio? Kwamba mtoto wa mheshimiwa diwani anayegombea ameharibu. Hamna mama, ni sipendi mwanangu, sipendi. Kuwa makini. Naomba uende afu rudi mapema. Na wewe kuwa makini na mwenzio. Hakikisha mrudi mapema. Sawa. Haya, naomba mniletee funguo ya gari. Sawa. Mimi niwe kwenye kikao. Sawa. Kweni makini. Msio kumpikia mama yangu. Haya, mbaki salama, sitaki usumbufu. Kweni makini. Sawa. Mama miondoke. Mimi naenda zangu kudiscuss simeaga. Utafanya kazi zilizobaki hapa nyumbani. Utaki. Kadeki, kaushirikia kwa mimi zangu kudiscuss na kisha. Gazeti. Mimi tunapitia habari za kimagazeti. Unajua tu. Jamani naye ameondoka ndani wanamhitaji hata. Mwache pige hela. Kwa kweli tunajua tena. Hela ndo habari ya mchini. Kama nilivyokuambia kwamba leo tutakuwa na mazungumzo. Naomba unisikize kwa umakini. Nimelala nimefikiria sana, nikaona hivi kwa nini tusifungue akaunti ya pamoja? Akaunti ya pamoja kwa maana ipi? Kwamba mimi pesa yangu niwe naingiza kwenye hiyo akaunti na hiyo pesa yako naweka kwenye akaunti. Ili tuweze kufanya maendeleo ya pamoja. Kwa hiyo umekaa umewaza mimi nikajua akaunti ya pamoja kwa maana wewe baba ndio utakuwa unaweka hiyo hela kwa ajili ya kusaidia shida hapa nyumbani mpaka na mimi ninaweka huko. Sio maana yake sasa. Hapana. Yaani hilo haliwezekani. Yaani mimi kweli natoa hela zangu naenda kushare account na mwanangu. Hivi kweli? Hata Biblia imesema mimi mtazaa kwa uchungu, wewe utakula kwa jasho. Haya leo hii eti tusaidiane majukumu. Kwa hiyo na wewe utafanya majukumu yangu.
Siku hiyo basi tuamke asubuhi na wewe udeki, uoshe vyombo, sijui nini upike ili na mimi niweke hela sasa kwenye ile account. Gangu mbali na kwamba maneno alishazungumzwa, lakini ifike sehemu tujitambue. Wewe uniangalie wewe. Piga hatua kwenda mbele. Lazima tuvunje maagano ya Biblia. Hapana. Mimi nakwambia, naomba ufikirie hili swala tulifanyie kazi. Hapana. Fungua akaunti ya pamoja. Pesa yako naingiza pale, mimi naingiza pesa yangu pale. Sio kwangu mimi. Sio kwangu mimi mume wangu. Ulipokuwa unanioa, ulikuwa unajua kabisa kwamba mimi kwetu ndio tegemezi. Na wazazi wangu wamenisomesha ili nije niwasaidie. Leo hii nianze kushare account na ili iweje? Yaani wewe utake utanipa, usitake utanipa. Utake utanitunza, usitake utanitunza. Lakini mimi kusema eti nitatoa hela yangu sikuweka account pamoja na wewe. Hicho kitu hakipo. Yaani tena sahau. Kwani unataka kunielewa? Nakuelewa kwa lipi? Hebu naomba ukae chini. Nakuelewa kwa lipi? Nikae, yaani hilo siongee. Yaani hilo sifikirii wala sifanyi nini. Imeisha. Imeisha. Yeah, najua utanipa. Wala sina cha kufikiria baba wewe. Sehemu nzuri ni chai yetu ndio fahari ya Lungu, na hii chai mara nyingi inatumika kwa ajili ya majani ya chai ndio inayotumia. Lakini vile vile mama, una zawadi nzuri sana. Hiyo zawadi inatumika kwa watu wawili ambao ni mimi na wewe, ila kuna wengine hawajui maana ya hiyo zawadi. Huwa nimeona anatumia kwenye majumba ya kifahari, wengine anatumia kwenye garden za kutengeneza, lakini nikaona na mpenzi wangu sehemu kama hii, kwa sababu lazima kila kitu uangalie. Unachotaka kukifanya lazima uangalie unafanya nini. Ndio mimi ninachokifanya nakijua. Fumba macho tu. Kweli umefumba? Nimefumba. Kweli? Kweli. Umenihakikishia? Haya, fumbua macho. Asante. Kwa bibi umezamilia kabisa kwenye. Sawa mama. Sasa nataka nikuvishe sasa. Heshima mama. Asante pia my love. Nashukuru. Shukuru pia mama. Nakupenda. Nakupenda mama. Beba. Mbona kama umeposa? Nimekuwa na mawazo mengi kichwani. Shida nini? Mwanangu Devi, nimekuita labda unisaidie kutatua hili tatizo, maana kuna mambo mengi yananitatiza kichwani mwangu. Karibu kaya hapa tuongee vizuri. Mwanangu, nimekuita kwanza kabla ya yote, mama ajabu. Yuheri wa afya. Mungu mwema. Nashukuru, maana naye wiki mbili hizi hatujaonana. Nimekuita mwanangu, dadako Vumi nasikia anagombea nafasi za juu. Si unajua watu wanakufa, wengine wanaangushwa kwenye magari wanakufa. Nimejaribu kumwonya Vumi, acha mwanangu hizo shughuli za uongozi wa kwenye serikali, jaribu kuacha.
amenigomea katu. Sasa nakuomba wewe kamwambie dada yako asigombee, maana kuna mama mmoja alikuja kuniambia, ameniambia bwana, huko kubaya. Najua tena vyeo hivi, uchawi unakuwemo, umungu unakuwemo, basi ili mradi hasa kitakachokuwa wewe ndio chako. Mkubwa, wasiwasi wako ni kwamba dada atapata shida kwenye hicho kitu ambacho anakitaka. Kuna mtu amekuja kuniambia, ameniambia atapata shida. Kuna watu wamejiandaa hasa kumfanyizia. Nikamwambia ache. Na yeye ulivyozungumza naye jibu lake lilikuwa? Amesema yeye alivyonijibu, ameniambia mama, kule kuzuri. Watu wengi hawapendi uitwe mama diwani, sijui mama diwani, sijui nani, wanakuonea wewe, wataki tupande na sie tuwe juu kimaisha. Nimejaribu kumwonya, ameondoka hapa kwa hasira, akaondoka. Sasa labda wewe mdogo wake atakusikia. Jaribu kuongea naye, umuonye. Sawa, kwa kuwa mkubwa hujavutiwa na hicho kitu na hujakipenda, mimi nitajaribu kuzungumza naye na tuone majibu yake pia yatakuwa. Sawa, nashukuru mama. Ndio kinachonipa mawazo kichwani, sina amani, nipo tu. Kuwa na amani mama. Sawa, hivi vitu vipo duniani. Vipo lakini sio ukitengeneze. Unapoonywa unajaribu kurudi nyuma kidogo. Sawa mama mkubwa, usijali. Mimi nitafanya hivyo na nafikiri itafika wakati tu atatuelewa. Nashukuru mwana. Sawa mkubwa. Nitafanya hivyo nilivyoagiza. Nitakushukuru sana mama. Usijali. Sawa, ngoja niendelee kufuta hapa. Sawa. Mkubwa bwana. Unakuwa na wasiwasi. Lazima niwe na wasiwasi mama. Sawa.